Tanzania inaagiza zaidi ya 60% ya mafuta ya kula yanayohitajika nchini. Uagizaji huu unaigharimu nchi dola za Kimarekani takribani milioni 250 kila mwaka. Mwaka 2018, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha mabadiliko ya sera za kikodi na biashara yaliyolenga kuchochea ongezeko la uzalishaji wa mafuta ya kula ya alizeti ndani ya nchi. Kwa ujumla, sekta nzima ya mafuta ya alizeti inazidi kukua. Kwa sasa, wazalishaji wa mafuta wanawekeza kwenye kuongeza uwezo wa kusindika mafuta ya alizeti kuwa zaidi ya tani 50,000, na hivyo kuendeleza uhitaji wa kuzalisha alizeti zaidi kutoka kwa wakulima. Uhitaji huu utapelekea wakulima kuongeza kipato. Hapo awali, wakulima walikuwa wanatumia mbegu zisizo na ubora ambazo zilichangia kupata mavuno hafifu. Lakini, serikali imejikita katika kuboresha mbegu aina ya Record na kufanya jitihada za kupunguza bei yake na kuongeza mavuno. Wakulima wanaweza pia kutumia mbegu chotara ama hybrid kwa Kiingereza ambazo zinawezesha kupata mavuno mengi. Zilikuwa zinaagizwa kutoka nje ya nchi na upatikanaji wake ulikuwa mgumu na wa gharama kubwa. Lakini hivi karibuni kampuni za sekta binafsi zimewekeza zaidi ya dola 200,000 za Kimarekani kwenye uzalishaji wa mbegu hizi nchini Tanzania. Hivi sasa mbegu chotara za alizeti zinauzwa nchini kwa nusu ya bei ya mbegu chotara ambazo huagizwa kutoka nje. Kwa kutumia mbegu chotara, wakulima wadogo wadogo wana uwezo wa kupata mavuno ya alizeti mara 3 zaidi kwa ekari moja na kuongeza kipato mara 2 ukilinganisha na hapo awali. Utumiaji wa viwanda katika kukuza sekta ya alizeti unaiwezesha nchi kukidhi mahitaji ya kitaifa na ya kimataifa ya walaji. Hali kadhalika, uzalishaji na usindikaji wa mbegu za alizeti unachangia katika ajenda ya kitaifa ya kuhimiza mabadiliko katika kilimo na maendeleo ya viwanda na biashara, huku ikitengeneza ajira na kukuza uchumi wa nchi. Mafanikio haya yametokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kipaumbele kwenye maeneo machache maalum kulingana na masoko na uhitaji. Mbinu hii inaweza kutumika kama mfano katika minyororo mingine ya thamani na kuhamasisha nchi nyingine Afrika kukuza viwanda vyao. Kwa kukuza viwanda katika sekta ya alizeti na kusambaza mafanikio haya kwenye sekta nyingine, tunaweza kujenga mustakabali endelevu kwa Tanzania kwa pamoja. Kupata taarifa zaidi, tafadhali wasiliana na washirika wafuatao au tuma barua pepe kwa industrialization@dalberg.com.